sana mrori wa Betbayo TV Bwana Yesu asifiwe. Nigucokia turacokeria Ngai ngatho muno. Niwe tũrutĩte January na rĩu twĩ December. Ngai ũcio nĩ amũthĩrwo rũmi. Ngai mwega. Na mũthenya wa ũmũthĩ mũgeni wakwa, mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, ti mũgeni, anakorwo haha. A man in testimony iria ndehete Betbayo TV yake yahapenire to be one of the best. Gladys Kagendo, nĩ mũrika rũgano rwake. Ũrĩa wahikĩte just 6 months. Ni 6 months. Yes. 6 months. Only. Only. For him, for him, for him. Na hii kengia kwa vitabu za histories. Na yale wiki. Iyo duwe hano leo kwa mwaka baskonda gama. Na fane enough, tokete kumon, she just came to share. Todu kusurvive, odo inyo shodwari unuraidi. It was not easy the way you think. It was not fun the way you are smiling. Dear Lord, we are all blessed here to be the cup. No, above everything. Any other person would like to be in our dream. Zira diskali kutena Betty Bote. Thank you so much, Betty. Nakuona, you are still looking good. Still beautiful. Thank you. Kindini hapo tukaona umeomoka na mzungu. Tutupea hizo connections after this interview. Oh, ndi tabi. Huko, lakini tulikata kichwa tukaweka ya mtu mwingine. Unajua ulificha kidogo. We are still following up on that. I am good. I'm happy to be in Betbayo TV once again. Thank you. Nilikuwa nataka pia ku respond to few issues. Zenye watu wamekuwa wakiniandikia kwa hii simu. Actually hii simu imejaa Betty. Okay, how maybe umekuwaje? Mudhuri wako leo uhana after interview. Leo after interview. Okay, number one, kuna positive na negative impact. Ni kama ile tu ukifanya kila jambo unafanya, lazima kukue, this one is on your favor, this one is not on your favor. So, hivyo ndipo kumejifanyika. On positive signs, ya kwanza nilipata exposure. Number two, nilipata marafiki. Okay, exposure imekusaidia. Exposure imenisaidia sana hata hivyo ni my YouTube. Actually, in a short period nilikuwa kwa YouTube, niliweza kumeet the threshold. So you know you have to have 1,000 subscribers, 4,000 watch hours. Na kwa hiyo watu walitoka Betbayo TV wakaanguka kwa nyimbo. Oh wow. Na ikamonetize. Thank you. Sasa kutakadore tunayaka, God bless you. Yeah. So, to every person who supported me in my music, Gladys K YouTube, na shukuru sana. Actually, it's through them. Yeah, subscribers niko na wengi. It's a good deal. Amen. Musically, mtore wa dilia tia. Mwana wa nyimbo, nyimbo ziko sawa. Zimeweza kupenya hata kwa media, different media houses. Wengine hata wananiita interviews, ni vile you can't get time for everyone. Yeah. Unaenda moja tu after ingine. At the same time, hizo nyimbo pia ziliniletea shinda sana hata kikazi. Utapata mtu ameona wimbo yako kwa TV, kesho yake akirauka kwa ofisi, you are the first thing ataona. Anakwambia, hey my friend, ukisikia kazi ni ngumu unaweza toka, you can go and sell your one chicken. Wimbo wako leo ni one chicken. You can go and sell your one chicken. So ukirehe issue ile ni ikirehe issues siari nene muno. Tena una exposure, no, the exposure, the trading, kuna watu ili affecti sana ndani yao. Wakasikia Grandis ya kuwa nafaa kujulikana, Grandis ya kuwa nafaa kuenda to this far, Grandis ya kuwa nafaa kuwa hivi. So, ili nianzia vita pale ndani. Sasa wengine wamejua even about you and folks, you are seniors. And just to cut you short, ex waku ule alia create kwa dumiwe wakia. Ni wakia nimo udumaiki, ukigole ya kuhi ya boe, akiura. After the interview, the first 2 months, hakuna mtu aliniuliza kitu from their family. Nobody, in fact. Nobody. But the band man, alianza kunipigia simu za salamu. Uko aje, mtoto wako aje. Me, I've never responded negatively. You know, even if you are not my husband, you are a relative. We share blood ya mtoto. Yeah. So you can be a relative. So hakuna anja ya beef, sijui nini. Ati ama unamuliza, unaulizia mtoto, unalea ama ulei. No, no,
on. Avoid unnecessary dramas. Mm-hmm. Azina maana. Then you nata kulera mwana, you responded. Vizuri sana. Beti kuna kitu moja mimi usema. Mm-hmm. Baraka ya mtoto iko na baba yake. Amen. Matama kunima kore ya mukimo. Beti, nothing else. Mate yako ni ya kukula hiyo tu mukimo, nothing else. But the blessing of your children iko na baba yao. Amen. Anangi korare muragani, hata kama ni muaji, hata kama anafanyanga nini. Yeah, yeah. Duhatigitha nishia na hile. No, don't do that. Akitaka kuongea na hile na watoto kwa simu, acha waongee. Unajua, nukulia simu ya mbaga atiriri, kwa nini yaongee na watoto harei? Baile hiyo issue nimekuwa na hapa kwa simu, mtu wata anakuuliza, Gladys, how did you manage to overcome divorce? Na hata unaona mtoto wake unaamka kila siku, unamuona hapo. Na mimi niliwaambia aje, mtoto is my offer. Ingetala kasa isika spam ni kanyamu kanini muno. Mm-hmm. But my offer iniyo ya harinene, kongo mwanani wako. Mm-hmm. That's my child. Mm-hmm. So, and I'm proud of my the fruit of my womb. Mm-hmm. So hii mambo ya sijui niliachana na mtu niko na mimba yake niko na mtoto sijui nitatoa. Mm-hmm. Watu waachane na hiyo tafadhali. Wow. Let's graduate. So yeah with or without support mtoto anaona mtoto anytime. Anakitaka kumuona tu anamuona but you have never met. Oh okay. Yeah. All right. Wow. That's na so. Wera inere interview ni yako affectire nini? Kwa kazi yangu ilinipea stress to a point mbeti around 2 weeks ago, I had to resign. So, they should do the video? Mi siko kazi, nilitoka in the banking sector because nilikuja kuelewa. Yeah, I was in a bank. Mm-hmm. Okay, my music, the ministry, the outside na kazi, niliona as Indian because even my bosses sometimes, unapata hata mtu very senior, mwenye unaheshimu na kupigia simu na kuita gospel artist. Why don't you address me by name and we are sorting financials? Mm-hmm. Or we are singing in the bank? Oh, you address the gospel artist in quotes. In quotes. Gospel artist. We are sorting financials. This is not a church. We are not in a crusade. Why are you addressing me as address me like Gladys by my name? Yeah. But when someone calls you gospel artist, it's a ridicule. Now, but sometimes in Africa, Marina's came and you are. Unajua kwa kazi, uwezi kosa customer mwenye ana complain about something, hii mkubwa imechelewa, nini, I applied for a loan, it's taking longer, some issues like that. Eh? Mm-hmm. Then you'll find someone instead of sorting such issues, anakunja tu kwa meeting hapo na anakuandress before everyone. Anakwambia, hey, I understand you have customer service issues, mpaka kwa nyumba. Because someone asked you a default story. No, this is a customer service issue. Mbaka kwa nyumba. Then you see someone is starting to become a son from my story. And you don't even know what divorce is. Yeah, and then you're kwa meeting. Yes, kwa meeting everyone is seated. Customer service issues. Mbaka kwa nyumba. Unajua ya toka wapi? Hau ni haki na yambe tiyo kona. Mtu ni mkubwa, mwili, amesoma, maybe ya kwa natumbo kubwa. But sasa ukianza kuangalia chenye kinatoka ndani yake na shindu hata kumheshimu. Mm-hmm. Utakuwa tu unamwangalia unamwona kama teacher. Then kuna ile control, unawekwa control mingi sana. Enye unaona haina mtu mwingine. This means that they want you to get stressed that you leave. Si unaona hiyo sasa hiyo hali. Mm-hmm. Unataka ukue na stress. Ufanya nini? But let me tell you that nili absorb your stress for a long time after the interview, miezi kadhaa hapo, nikaanza hata kugonjeka. Kila siku ni dawa, kila siku ni hospitali, kila siku ni daktari. Actually nikienda hospitali, from the reception wananijua na jina. Mata nikifika kwa daktari, hey Gladys, you are here again, welcome. Yani nakaribishwa kwa hospitali. Because ifika mahali, daktari akaniambia, sasa mahali imefika, you either choose to die because of your job or you choose life. Come on, where you get choose me? Oh, choose life. Hell, you high. I can work with my hands or do other things instead of work. Stress. Yeah, it was too much, by the way. It was too much. Every morning there is a meeting, and you were too in a rehab.
Friday inafika mbeti, unasikia mtu anasema, leo ni ile siku ya kuweka mattress chini, aturarangi kwa kitanda. They know you are alone. So, they have games to play when mattress is down. So, mtu asemi juu anataka kusema, lakini anasema ndio usikie. Mate mtu anapinya asema, hai tulishinda huku, tulienda huku, tukafanya, my husband, my husband. You see, there is always the society view of a divorced woman, na kuna ile reference wana kupatia. Na mambo mingi watafanya, they will do it to hurt you. So kama haujakauka vizuri, na najua kuna watu wanatuangalia leo na mimi wanapitia mambo kama hiyo pale kazini kwa kanisa juu hauna bwana, kuna vile kuna vile tu unachukuliwa ama basi hata unapata pasta akihubiri lazima akukwaruze mahali. Yaani pasta tangeke hunjio utasindulia kwa huku tunavinya tu kidogo. Utasinulia wengi mimi hata unafika mahali unapotea mpaka kanisa. Unapotea mpaka kanisa. Actually wengi wametoka kwa kanisa kwa sababu you feel I'm so unfit kukua mahali kama hapa. Lakini you need to be that person. Don't be stressed by anyone. Stress them. Wapee stress wewe mwenyewe. You know, kwe kuna wakati ni kuna mtu alikuwa ananiambia, Grandis, hapo tu mahali. Grandis, unakuanga umesilimu nini? Okay. Akasema siku ya kwanza, ya pili akarudia, akakaka akasema mara ya tatu. Okay. Sometimes when you keep quiet on something, haimaanishi hauna kitu ya kujibu. We mwane uwe itigira angai. Kikinyahando, mundo tamundo, unasikia tu, nikifika mahali, nikasikia vibe. Na mwono hii mtu anakaanga every time, anani attack with my body. Niyo halunda mwelele atirele. Sasa taraku ndawe umenoneshwa na ugonjwa ama kitu. Ama ni ndao. You see, there are many reasons why people are fat. Yeah. Wengine si kukura, beti. Let's not challenge you in that. Some, it's not food. Ni drugs, sama magonjo ingine ko? Kwa mwili. Yeah. But they keep on attacking others. Because they think that this is your weakness. Yeah. But tuambie sasa tuligeuza weaknesses with our strength. We survive in our weaknesses. That's how people get it. Oh wow. Nani wani jambu utoka nani? Weh! Hatuna juu nakaa mkari. Mwanaume anakuangalia mbaya sema huyu mmeru ile vita naweza patana. Ana ona ile demo yangu mbacho ngarangero hau. Ndorere. Ebu na mimi ni ta Mariana ga. Ya ndio. Ana mimi ni wa hau. Okay, interviews are ongoing. How many interviews are still ongoing? Ndorere mbeti. No, during kuko no ura marola, no maroka, ne maroka na niyaki, no niye kwe combination ye mwenta hankie na utoro ine wako. Kuna combination ya mtu siwezi taka kwa maisha yangu. Na hii combination ya kuna watu wengi, nao mini women in marriage and relationships, wengine wanapato wana hata kafa. Ujia kuchukua hii combination. Gani hiyo? Ene man akona combination of ego plus poverty. That's combination. It's ambiguous. Ego na poverty. Mundu ndale ya nare ke no. Awoko na alio kerira kanoke mwishiria. Okay, personal, siwezi pata hiyo na vasi ya kukaa nikifikiria mtu. I didn't know that it can come a time in my life I dumped someone. Yani, I say no. Yeah, you have not learned huku unajua kusema hapana. Sikuwa najua hiyo. Lakini sasa nilikuwa najipata nalia, una text mtu mwenye at reply your text, you keep on calling someone mjota na kublock. Unaanza kutafuta rafiki zake, nitafutie sijui John, nitafutie Joona. No. For now, need a focused man. Yeah, you must be very focused. Na sana sana hiyo combination. Yeah, ego with poverty. It's ambiguous. Kogo, kogo. No, she's ready. No, combination here. Okay. Uli, we are talking about it, by the way.
Dari wana kwe na corona, ni wangu mawira na hidi ya corona, ni wangu hidi mawira marara. Ni kureka. Okay, Betty, for one, for now, I think I need to venture in business. To be an entrepreneur. What business? Kitu ingine ndani yangu njawa injua, I'm also a beautician and a hairdresser. If I can do that but not under someone, to have mine. Maria Tamina is a chukua watu wengine sapa, I create a job opportunity for someone else. So hiyo ndiyo kitu kwa mpako for now. And I'm praying God that by January, Mungu aniwezeshe to have that dream come into reality. So unaenda kuenda saloni? Yeah, saloni. Nimefanya vitu mingi, even Brindo ondas, nafanya makeup, pares, hair styling, everything I can do, anything actually when it comes to beauty field. So I want to have that silver. Oh wow, and at least when a capital, no location, you wear that. Capital in Jatosha, Betty. Something I think I want to have it, something costing 250 to 300k. And with me, maybe I have around 70k. So sinaona kuna diversity kubwa. Yes. Which I need to think about that before January. Okay. Yes. Wakubwa, wenda kuna saruni around 250 na taishu wena 70. Yes. Kato dunirafu tiduwa wera nigushi ya testimony yako. Wow. Because you spoke up. And yeah, it became a problem. You are meant to die in that place. You shouldn't stand out and speak. You should not stand up. You should not speak it out. Wow. Ukiwa kuwero ilikuwa Betty Bell TV niona waki kwa testimony ya kagedu. Ukienda kuona lugha na wake wao the edu. Rudio haha YouTube. I got married. I got divorced after 6 months. 6 months. Rudio Betty Bell TV. Ukiangalia several months ago from Betty Bell TV. Kagedu ni afutiwa wira. You don't stress. Yeah, mamu ya stress. You know how do afukuza ya kwa bitoka. Toka hei. So, na ena kioneki ya kuida saluni. Danarehe ya doigi haa na mgatu kakuma support. Adoga ikatagigi raka kendoga saluni kami. Ajoka wofli. Ema, free services. Gako jero da kwa wofli. Itiko. Kapisa. Ndio na mtu ate ndio ate ndani ya. Na because nisha ya leta watu wengi hapa, danarenya duha ama hiki ndio binya nyumba. Na Betty Bell TV followers makama tayia. May God bless you so much. Niyo na juu ingia bili ya kukuma shoke ya tano. Danarenya kesi si give very dedicate. Adwa mizi ya dana tumiro ni adu biya personali kama tuara counseling na kafuwa. I mean, Betty Bell TV, they talk watch to na walk away. Yeah. We are just family. I would say we are like family. And if you dash okay, kage do umude, to need to follow up. Mudo adiliate after the interview. Kwa dumatu ra kamati alivela ni kuno kama ni kari shagi. Na through Betty Bell TV, uma yete bila wao. Una ya kuno kama alivela, ubifuto wera ni kwa. Tugi kwa tiga ni dia. It's Betty Bell TV team, we'll see what we can do. Now, because how now they could get a kagan, the only one who can dry on a road and delegate the right. I ain't delegate, but yes, I'm in Trahatana setting. No, they how they will hear it. Now, the Yaki camera, the man would no gamble, and need the hard, you could do that. And I look at the real hiki. You have to wear another gown. It was for hire. I can't marry mine. I do hire because you have to marry until you get to us. I find enough to get a gown, by the way. Nicky, did they have? I think Surya will go. You can eat it. Did they have about it? That gown did that enough to get a gown. My story is where she did a gown. I can't get a gown. So, my number is 0728 332 628. 0728 332 628. No, we'll get there.
no mu support ni ada kuiga saluni tondu ni aratigire wira kuria arutaga bengi no ni ari call ni ya saluni na tukikona kagendo rugamitheri muno gucicokerere ngai so thank you so much murandu wa Betty Bell TV no thikane go subscribe kabato ni kau karedi jira wage ni subscribe o ya yetago tukatidi o kumabati ya gagithungu ni kana ku karedi urahutia gathiro bana roiki wakahutia ka na bell wewe sawa you are part of our family na matikaria ni rombe tende na rwembo rweru oh wow kite coming soon visit my channel Gladys K roreto kiambereria kiruru dropping soonest